Mtu ambaye ako na kitambaa ashike kitambaa kwa mkono yake. Tunaenda kuimba hivyo. Kila mtu tumsifu Mungu tukisema hivyo. Haleluya. Haleluya. Tunasema hivyo peke yake, asiyebadilika ni Yesu peke yake. Na tunajua hivyo ni yeye asiyebadilika. Niba ufitafiti kitambaa ufate kirato. Niko bimeze. Pandisha kile ambacho uko nacho. Nimemuona asiyebadilika.
We'll be right back.
picha. Hallelujah. Tutarudilia. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe. Najua waimbaji shida wanayo. Wanataka kuimba nyingi. Lakini hii inaweza ikatosha. Tumupe Bwana utukufu. Hallelujah. Hallelujah. Yesu peke yake. Ndiye hawezi badilika. Hata mama yako anakubadilikia machoni hivi hivi. Unamuona anabadilika na anakuwa na sura nyingine. Na nani mama yako amekuzaa. Baba yako anageuka. Rafiki yako anageuka. Mtoto wako. Wakubwa wako na watoto wako wanaweza wakabadilika. Lakini Yesu. Hawezi badilika. Hallelujah. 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 Ni Yesu peke yake. Ego. Ni Yesu peke yake. Amen. Ambaye hawezi kabadilika. Tutarudilia hivyo. Tumusifu Bwana kwa sababu yeye peke yake. Hawezi badilika. Wanasiasa. Mumusikie. Wanasiasa wanabadilika zaidi. Wakipendana hivi wakifanya kampeni. Huwezi jua kwamba watabadilika. Lakini muda kidogo tu wanabadilika. Lakini Yesu hajawahi badilika na hata wahi kubadilika. Tumwombe Bwana utukufu. Hallelujah. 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 Anaweza katuma neno moja ikabadilisha maisha yako. Inaweza kubadilisha. Atukuzwe Bwana mabwana. Amen. Aibidiwe makosi. Amen. Sawa. Waweza tuma. Yes. Hallelujah.
Bwana sifiwe. Nina ushuhuda zaidi ya moja. Nina historia. Imara ya kwanza kunitoa katika magumu. Nina ushuhuda zaidi ya moja. Wewe ni mwaminifu. Nina historia maalum. Wewe ni chemchemi na uzima. Naelewa maji na moto vitapita kwenye uzuri wa mauti. Bila wewe sitaogopa. Mungu wangu wanishika mkono. Tukimaliza tutaketi tusikie mhubiri. Sema amen. Amen. Turasubira mwa kandi kamwe gusa. Tutarudiria kidogo tu kingine. Nitumara turiririmbe yindi mwe gisirimba. Alafu tuimbe nyimbo nyingine ya kisirimba. Nashe gare kamagariki. Acha na mimi ni simamie ibada. Turasa tuvuge ngo. Ana simara ya kwanza. Simara ya kwanza kunitoa katika magumu. Nina iso ushuhuda zaidi ya moja. Wewe ni mwaminifu. Nina historia maradufu. Maradufu. Nina historia maradufu. Maarufu. Maarufu. Historia maalum. Maalum, yes. Yes. Aho, hanyuma ya historia maalum. Wewe ni chemichemi ya uzima. Naelewa maji na moto nitapita kwenye uvuli wa mauti. Nina wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono wautuliza moyo wangu. Sina mashaka wanibeba mgongoni. Fuck.
Mesikia vile mwimbaji amesema. Pasa. Akasema si mara ya kwanza. Kunitoa katika magumu. Nini ufite mara ya kwanza? Ni nani yako na mara ya kwanza? Hakuna. Kuna yule aliye na mara ya kwanza ama hajaona mara ya kwanza? Hakuna. Nina ushuhuda zaidi ya moja. Muna ushuhuda? Kweli tuna ushuhuda. Tuna ushuhuda ya huyo Yesu. Tuna ushuhuda wa Yesu. Zaidi ya moja. Yes. Muna ushuhuda zaidi ya moja. Yes. Anastahili kuabudiwa na Yesu. Sema amen. Amen. Harani. Nina historia maalum. Wewe ni chemi chemi ya uzima. Nina historia ma nindu taza hova. Ni nani ambayo hawajui mahali ametoka? Kuna watu wanajisaulisha. Yesu akikubeba mgongoni unajisaulisha kwamba umetoka mbali. Kuna watu wanajifanya. Amesema pite nguru amateka. Vita mateka komeye. Ina historia ngumu. Yesu yako sema mzima wangu. Yesu amefanya maishani mwangu. Hanyuma alivuga ngo. Wewe ni chemi chemi ya uzima. Mauti nitapita. Kwenye uvuli wa mauti. Naelewa. Bwana mgenzo wangu elewa tukingari mudunia. Elewa elewa. Tukingari kwa mashida. Elewa. Naelewa. Naelewa. Naelewa dunia elewa. Ninaelewa. Naelewa. Ninaelewa. Sema ame. Amen. Munanezele wariko ngohura nisi hano. Ngoki. Munafurahi lakini mkikutana na dunia hapa mnaweza kuwa kama mwe. Muzantu nanezelele wese. Mnajua mahali nimefurahia. Nuko nimeelewa dunia. Kwa sababu nimeelewa dunia. Hata nikipita katika bonde la mauti. Yego, nuko na anyura mkichuchuchuru. Hata nikipita katika shida na matatizo. Nuko na anyura mwiwaso ningorani. Hata nikikutana na maadui. Nuko na uhura na amasi. Hata nyote mkinikataa. Nuko mwese mwonyanga. Nimeelewa. Nimeelewa na waso wandukia. Nimeelewa. Musikie kile ambacho ameelewa. Kwenye uvuli wa mauti nina wewe sitaogopa kamwe Mungu wangu wanishika mkono wautuliza moyo wangu sina mashaka wanibeba mgongoni waweza tu maneno na uzima nibadilishe yote. Amen. Bila mgenzo wangu ndikumwe ni maana ndacho zote. Ambia mwenzako nikiwa na Mungu sitaogopa kamwe. Ndikumwe na data zote nyabasi. Nikiwa na baba sitaogopa waasi. Kandi igigere se arantwaye mu mugongo. Kingine ananipeba mgongoni. Wewe tsikindirimo. Weka kisirimba. Acha tuimbe hiyo moja tu turudishe muda. Nicho nilikuwa nataka kuambia mwelewe. Maji na moto utapita, ni lazima upite. Kweli. Lakini ukiwa na yeye utaogopa kama. Utaogopa kama. Kaa tulanga papa. Yeah. Tulanga that. Na susuruka. Oh,
kwa.